Nelekea hadi Tharaka Nithi ambapo katika kile kinachotajwa kama kukithiri kwa uhalifu kaunti ya Tharaka Nithi, mwili wa mwanamume asiyejulikana wapatikana ndani ya mto Thanantu eneo la Tharaka. Wakazi wa eneo la Mkodhima na Nkondi eneo bunge la Tharaka wanalalamikia utepetevu wa maafisa wa usalama, huku wakiwalaumu kwa kile wanachokitaja kama kuzembea kazini. Ingawa mwili huo uligunduliwa na wenyeji kuwa mtoni mapema, ilichukua zaidi ya saa 10 kwa polisi kufika eneo hilo kuchukua. Wakazi wameomba asasi za kiusalama kuwajibika na kukomesha visa vya uhalifu eneo la Mkodhima. Tumekuja hapa kushuhudia ya kwamba kuna mtu ako kwa maji, kiumbe kimeumbwa na mikono ya Mungu, na mpaka saa hii ndio at least mikomio yetu imekuwa tu imetulia kidogo, sababu tumetolewa mtu ametoka kwa maji, tumeona ni mtoto kiume, haja ni kama ana familia, lakini tuko na usuni sana. Tunaambia Profesa Kindiki ambaye ni waziri wetu hapa nyumbani na ni waziri wa Kenya nzima, aangalie maneno ya askari ambao wameajiriwa kulinda area hii. Mkasa kama huu sio mkasa wa kuwekea wananchi, ni mkasa wa kuokolewa mapema na kuachiria wananchi wanarudi kazini mwao. Naomba tu kama North Tharaka, naomba sana kwa DCIO na OSPD, tafadhali ingilie kati, achanue wenye wafanyi kazi. Kama mtu afanyi kazi apelekwe na visa, ni mahali kazi inafanyika. Ukiitwa ukipivia unakutana na sababu.